Najua wengi wenu mnajua ni swali kubwa sana. Wengi uliza unemployment for the youth. Hiyo ni gap ambayo wengi tuna maswali na tunashindwa tutaitatua vipi. Lakini kupitia mradi huu, tunajaribu kusaidia serikali kuonyesha vijana kuwa kuna ajira katika kilimo. Na kilimo hiki, tunaangalia mimea haswa inayostahimili ukame. Ambayo ni pojo, mtama, njugu, mawele na kadhalika. Na Taita Taveta tumeanza na mimea nne, njugu, mtama, pojo na bahazi, pigeon peas. Na tumepeana, last season tumepeana 6.3 tons kwa vijana 2,723. Na mwezi huu tunanuia kuwa hawa vijana wataweza kuvuna, tuchukue zingine kama mbegu, to form seed bank, community seed banks, wauzie wakulima wengi. Manake najua wakulima wananunua njugu sokoni. Na labda imepandwa mara mbili, mara tatu. Kwa hivyo tunaendelea tukipata njugu ndogo, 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 paka mwisho wa siku, ukiangalia hiyo pod, haina chochote. Sasa tunataka tuanzie hapo kwa mbegu. Mbegu bora, kilimo bora, mavuno bora. Na vijana wetu, tunataka tuwawezeshe, tuwapatie mashini. So far tumepeana 46 machines, ndani ikiwa ni shellers za kukoboa njugu, threshers za mtama, hand weeders, kadha na pia ovens. Sababu pia tunafundisha mambo ya value addition. Wafundishwe ni vipi watatengeneza keki za mtama, watakamua mafuta vipi kwa njugu, na vile vile cookies, hizi za watoto. Kuna kijana akifundishwa kutengeza keki ya mtama, ataenda auze kwa shule, ama hata azungushe. Kama leo nimefurahia kuona vijana kadhaa wakiuza njugu, roasted groundnuts. Hiyo ni kumaanisha wana support value chain hiyo, na hiyo ni ajira tayari. So ningeomba mheshimiwa gavana kushirikiana na Africa Harvest pamoja na Mastercard Foundation na ICRISAT ambao ndio watekelezaji wakuu katika huu mradi, tuwezeshe kufikia hawa vijana either in institutions ama pale popote tutawapata, manake kuwapata pia ni shida. Tunataka tuwaweke busy katika kilimo.